السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم أيها المستمعون الكرام في هذه الساعة المباركة الشريفة. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nachukua fursa hii kumshukuru Allah hal kadhalika na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Allah ambaye ametuneemesha kutupa fursa kwa mara nyingine ya kukutana kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. أما اليوم بإذن الله سبحانه وتعالى سوف أعيش معكم في هذه الساعة حول الموضوع التوبة. leo بإذن الله تبارك وتعالى kwa muda huu mchache wa lisali moja nitaishi na nyinyi katika mada au maudhui inayozungumzia toba. Ahibatun fillah, قبل أن ندخل مباشرة في التوبة فعلينا أن نعرف ما هو التوبة أو ما معنى التوبة. قبل hatujaingia moja kwa moja katika maudhui yenyewe, lazima tufahamu toba ni nini. Mtu anapozungumza mimi nimetubu, au kaambiwa mimi hebu tubia ndugu yangu Muislamu, wakusudiwa nini? Kinakusudiwa jambo gani? Amma tauba fi shar'a, ama toba katika lugha ya kisheria, hiya arrujuu ila Allah ta'ala biltizami fi'li ma yuhibbu wa tarki ma yakrahu. Toba maana yake ni kurudi mja kwa Mola wake kwa kujilazimisha kwa kutenda yale anayoyapenda Mola wake na kuyaacha yale yote anayoyakataza Mola wake. Ndio maana ya toba. Ukajivua nje kutoka katika maasi, kutoka katika uovu uliokuwa umedumu nao, kutoka katika aina ya vishawishi vinavyokupelekea kumaasi Mola wako, ukaachana navyo, ukajilazimisha kushikamana na mafunzo na utaratibu na amri alizozitaka Allah subhanahu wa ta'ala uwajibike nazo nje na kujiweka mbali na yale yote makatazo yake. Tauba ina vipengele kibao, ina vipengele vingi sana. Ili uitwe wewe umetubu, lazima upitie katika vipengele vifuatavyo. Moja ya kwanza, lazima ufahamu hukumuha. Baada ya kuona maana ya tauba, twende hukumu ya toba ikoje. Mtu mwenye kutubia anakuwa katika hukumu gani? Uislamu unamweka katika upande gani? At-taubatu wajibatun bil kitabi was sunna wal ijma'i. Ama ndugu zangu, tauba ni wajibu kwa kila mja wa Allah aqilun, mwenye akili iliyokuwa timamu. Ni wajibu kwake kutubia. Katika kitabu Qur'ani toba imekuwa wajibu, kadhalika imezungumza toba katika sunna, hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wal ijma'i, na wanachuo jumla kwa pamoja wameonyesha umuhimu wa toba kwa Muislamu. Sio jambo la khiyari, wajibun alayhi, ni jambo lilokuwa la lazima kwake. Amma alkitab, ama tukianza toba katika Qur'ani, amma daliluha, amma dalili yake, faqala ta'ala watubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Tubieni nyote kwa Mola wenu enyi waumini mpate kufaulu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia watubu ila Allah jami'an, tubieni kwa Mwenyezi Mungu, ayyuhal mu'minun, nyinyi waumini nyote kwa ujumla, rejeeni kwa Mola wenu, la'allakum tuflihun,
mpate kufaulu kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Swala la toba si la mtu mmoja mmoja, ni swala la kila mmoja. Kwa nini? Kwa sababu hakuna amkamilifu. Hata wewe kama unajiita mcha Mungu kiasi gani, hata kama utakuwa unaswali kiasi gani, wewe ni mwanadamu. Hauwezi ukajua swala yako imekamilika vipi, lakini wewe hautoki katika sifa za kukosea. Wewe ni mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu yoyote, muumini yoyote, anatakiwa amrudi Mola wake, atubu kwa Mola wake. Waqala ta'ala, na amesema Mwenyezi Mungu vile vile, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu At-Tahrim aya ya 8, enyi mliomuamini Allah subhanahu wa ta'ala, mliotamka kalma ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, tubieni kwa Mola wenu toba iliyokuwa ya kweli. At-taubatan nasuha ay at-taubatul haqiqiyyu, toba ya kweli isiyokuwa na hadaa ndani yake. Toba ya kweli bimaana sio leo unatubu kesho warudia lile kosa ulilotubia. Hiyo haitwi toba. Nasiha. Toba nasiha ni toba ambayo Muislamu tayari umeamua kujiondoa katika uovu moja kwa moja na kuazimia ya kuwa wewe hautorudi.